Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawakaribisha kwa muda huu ili tumsifu Mungu pamoja. Ni ushuhuda wa kile Mungu alifanya, alitenda kwangu na kwa wale wote ambao wanamwamini Yesu Kristo. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata. Kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Msalaba nimepata. Kutoka katika utumwa. Nimeokoka nafurahi. Na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka nafurahi. Na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Mwokozi wangu siku zote. Aiwe nimeokoka nafurahi. Toka, nataka kumtumikia. Mwokozi wangu siku zote. Oh, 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 nimeokoka nafurahi. Na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Mwokozi wangu siku zote. Mungu Baba apewe sifa. Yeye ni mwaminifu na nina sababu ya kuimba wimbo huu. Aliniokoa, akanipa maisha mapya. I'm no longer a slave to sin because of Jesus Christ, my redeemer, my healer, my savior. Na ndiyo maana ninakuja tu mbele zako ili nikupe huyu ushuhuda, nikushuhudie kuhusu kile ambacho alichotenda ndani ya maisha yangu. Allow me to read in the epistle of Apostle Peter, 1 Peter chapter 1 verse 3 says, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again into lively hope by the resurrection of Jesus Christ from dead." This is a great motive which is behind of I to come before you ni testify, nishuhudie kuhusu huyu Yesu Kristo, the only one ambaye ana uwezo wa kumkomboa mtu na kumpa maisha mapya. As I have said before, zamani singekuwa na boldness ya kukuja mbele zenu, ya kukuja mbele ya watu wowote niweze kuimba wimbo kama huu, niweze kuimba niseme nimewekwa huru, because I was A slave. Kabisa nilikuwa utumwani kwa dhambi. Nikiatenda mabaya, nikiatenda yale ambayo hayamfurahishi Mungu. Ila kwa neema yake Baba Mungu, aliniweka huru. Na sasa naimba haleluya. Sasa tufurahie pamoja. Na ninajua kuna watu wengine ambao wananifuatilia wakinitazama, ambao wana ushuhuda kama huu, ambao wanajua kwamba
pia wamewekwa huru na damu ya Yesu Kristo. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Haleluya, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Haleluya, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na kuna verse nyingine ambayo napenda kwa hii song, inasema yani, zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, ila nilimwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani, jameni, hii ni kitu ambayo inanifanya kabisa nisikie nitoe ushuhuda kama huu. Zamani mimi nilifungwa sana na minyororo ya shetani, ila by grace of God, through faith in Jesus one, the only way to his redeemer, he's a savior, nilimwendea yeye Yesu na nikapewa kuwekwa huru sana. So let me sing that verse. It goes like, zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Mara tena nirudilie, zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu yo akaniweka huru kweli. Ndio maana naimba, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka yo. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Come on brother, testify it kwa base. One more time. Upewe sifa Bwana, wewe ni Mwokozi. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Allow me to share again with you ni verse ambayo nataka niimbe pia. But kabla sijaimba hiyo verse, kuna kitu ambacho ninataka nikujuze rafiki. The only way for a person to be born again, the only way for a person to be set free, is only by grace of God, through faith in Jesus Christ, not by work,
not by being a good person, but by surrendering yourself and give your life to Jesus, the only one and the one way to true salvation, true redemption. Sasa, kabla mimi nimeokoka na dhambi zangu zimetolewa, nina sasa ujasiri na uhakika kwamba siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. Na milele nitamuhimidi na nitamuimbia kwa shukrani. That is a verse that we are going to sing then. Goes like this. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. Milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Hallelujah! Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu we. Milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. I feel like I can repeat this verse. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu we. Aiwe milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka yo. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka yo. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. You may be watching, you may be listening to this song, but unasumbukiwa kabisa, unasumbua na dhambi, dhambi inakusumbua. This is your time, my brother, my sister, to put your trust in Jesus. Ili pia wewe uwe na ujasiri na uhakika wa kuimba wimbo kama huu. This is not a common song to each and everyone, because according to Bible, according to sin of one man who is Adam, it led to the corruption of the entire world. So all of us, according to our nature, ambayo tumepokea kutokana na huyo mtu mmoja mwenye alitenda dhambi, tumezaliwa watenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Ila, this is your time to put your trust in Jesus. Trust him in him. Put your trust in him. Atakuokoa, atakupa maisha mapya. Utapata hii assurance na utaweza kuimba. You will be singing like, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. God bless you. Tunawashukuru sana kwa muda ambao umeweza kuspace your time na unatufuatilia. Na tunaukaribisha mara tena, na ukaribisha mara tena ili uweze kupata ushuhuda kutoka ndani ya mioyo yetu kwa kile ambacho Yesu alitenda. So let us meet in another time that God will prepare for us to be in. Amen.